And our journey, Lord, so that whatever plans that are ahead, Lord, guide us, be with us until we finish everything, Lord. Above all, Lord, give us journey masses to our destination this afternoon, Lord. For this is my prayer in Jesus' name. Amen. Today, we want to be a witness, one of the elders who has been working tirelessly in partnership with God. He has led the Church of the Seventh Day at home for many years. I am almost 70 years, but I think I knew him being an elder from when I was about 12 years. So you can imagine how many years this museum has been all through this time. You see, we are having that issue of saying nobody has power over death. Not even the president of USA. When the time comes, as we read in Ecclesiastes 8 verse 8, it is only God who has power over what? Over death. Over lives. And is the one who will only accept that the dead man does his sleep. Let Jackson Bagwas sleep. When he has allowed that way, the only thing we ask ourselves, those who are living right the way we are now, is how is our relationship with God? What have you seen? What relationship have you seen together with Christ? That's why, my brothers and sisters, we have come here to be witnesses. We have come here so that we are able to know and also to witness to the old works team. For we believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring Jesus, those who have fallen asleep. And the last phrase of verse 16 says, and the dead in Christ will rise what? First. Every human being born in this world is under the power of death and corruption. No one, regardless of worldly rank, wealth or strength, escapes death and corruption. This is the saddest truth and the most lamentable reality of our physical existence. The moment we are born, death becomes our destiny. And how does this become? Because anybody born of a woman is a sinner. But when you are having that, when you have surrendered to God, you change from being a sinner and you become a child of who? Worry. Every human being born in this world is under the power of death and corruption. Let us have no fear. In Jesus Christ, we
have victory. Amen. We come to you once again this morning, Lord. We want to thank you so much for the gift of life that you've given to each and every one of us, Lord, and the families who are represented here, Lord. This time, Lord, we have come to escort your servant. You know how much he has worked for you, Lord. And we want to believe that he's going to rest on the right hand, Lord, so that when you come, you will go with him to heaven, Lord. We want to pray for the families that he has left behind, Lord, the children and the wife, Lord. We want to commit them unto you, Lord. Give them courage, give them the energy to escort this journey of our dad, Lord. And give them hope of meeting him when they also remain the way he has been during the second coming of Jesus Christ. Ever and ever until we meet when you will come the second time. Father, in Jesus' name, I thank you and I praise you, Lord, that you are with the children who cared for this museum until the day he slept in this hospital. In Jesus' name, I place the children that he has left behind unto your hands, and I'm asking in Jesus' name, kindly care for them, protect them, surround them with your holy angels. Any schemes of the evil one, we cast them out in the name of our Lord Jesus Christ. Father of glory, when these children will continue being with you, and also when they will partner with you, Father of glory, we will praise thee, we will thank thee, because you are our Father. In a special way, today we are starting the final journey of the late Mzee Gilbert Nyangweso, Elder Gilbert Nyangweso. Father, we place this journey into your hands, and we are asking in the name of Jesus, kindly be the driver. We cover all these cars with the blood of our Lord Jesus Christ. Any schemes of the evil one, we cast them out in the name of our Lord Jesus Christ. When these families and the body of the late Mzee will reach home, we will praise thee, we will thank thee, because you are our Father. Above all, in the name of Jesus, as this funeral will be taking place tomorrow, we are also asking in the name of Jesus, kindly be there with all the families who will come from every direction, from every area of this world, who will come to be witnesses, seeing that the late Elder Gilbert Nyangweso, a time has come when he has slept. Father of glory, give them traveling masses, be it from the outside of the world, be it from anywhere. I am asking in Jesus' name, kindly be there with them. Be there with them, and above all, Father, let your Holy Spirit move with all those people as they travel up to home and as they will be going back to their... Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali
kutoka wa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Barometa zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo. Minto ba chete ko yo mwaka kribati baikire monne kartura aba asenge jo ko murgere yake aba monanche ne kartura ko na nda to genda asenge kaya maate obuya bu aborre kane da tia sa to asa biro aba monanche ko robono oike miro beria ari asenge kete ya yeso kristo mo bodio ito kita kuwe po tena hayo yo che ya awali ya mekwisha toweka. Utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Barometa zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Barometa zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Barometa zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Oh, handele mayandele rabozi. There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever He hears you when you call. Keep calling Him, He will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba asikia anajibu. Oh.
tana ine Visanchera yobo gima Tinkobo wa ekia gera Nama nyireo yokonda Nama nyireo yokonda Ase nyancha eme chando Eme rindo eme chando Yesandae on simbuya Sevitare bien me chando Tinkwo boa ekia gera Nama nyireo yokonda Nama nyireo yokonda Ase nyancha eme chando Eme rindo Chando yesandae on simbuya Kamate mwa gonchichera Nyancha neba embe mono Korende ni ngike ngungu Nama nyireo yokonda Nama nyireo yokonda Ase nyancha eme chando Eme rindo eme chando Yesandae On simbuya Nama nyireo yokonda Ase nyancha eme chando Eme rindo eme chando Esandae On simbuya Nama nyireo yokonda Ase nyancha eme chando Eme rindo Ase nyancha eme chando Eme rindo eme chando Yesandae On simbuya Nama nyireo yokonda Ase nyancha eme chando Eme rindo eme chando Yesandae On simbuya Nama nyireo yokonda Ase nyancha eme chando Eme rindo eme chando Yesu andae on simbuya Oh,
Hosanna. Sasa, on behalf of Oruaru, maybe Elder Muturi can make a remark. Najukua fursa hii kusema asante kwa Mungu sababu ametuwezesha. Ametuamusha kutoka usiku ulikuwa na giza na tuko asubuhi mchana. Kwa hivyo shukrani.
Nimesema asante sana. Here a family. Isaac Ratemo to make a remark. Mungu asifiwe. Praise the Lord. My name is Isaac Ratemo Mbegera. I am the eldest son and brother to Omong Naderia. And these are members of my family. And even if I'm going to make remarks, I will ask my brother John, because he lived here and grew up here, it would be unfair that he does not make remarks. Now, on behalf of the Mbegera family, we bring our condolences to the entire Uruwaru family, Nyangweso family, Omogino Doteria, Fratiomuto, Awaiwaba and Benzi P, Navachokuru Benzi P. Togo Tevanga Namotore, Nesai Nawase Senye. And I commend you, particularly the nephews, for the care that you have taken over your father. The Bible says taking care of your parents is the only commandment with blessings, no another. Out of the Ten Commandments, only one that has got rewards, taking care of your parents. Now, I'm going to ask my brother John to make remarks, but all of us, you know, are out in the cities, and I'm asking my brother's wife, Rebecca Osoro, to pray. Nawasalimu nyote amjambo. Nashukuru kwa kufikisha hapa. Farishi dada wetu. Mimi hapa Delila alinilea na Gilbert. Nilikuwa nasoma na kina Mutui na Mbaki. Kwa hivyo hapa najulikana. Hao walikuwa kama wazazi wangu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa vile amewafikisha mahali wako mpaka Gilbert amepumzika. Wacha turudie Mungu na tuendelee kumshukuru kwa sababu yeye ndiye ametupatia uhai wa kweli. Sina uwezo wa kuita dada yangu mkubwa, my elder sister who I see seated there, Milika Mosipori Mairura, because I don't have those powers. I'm sure she will be allotted her own throne at the right and appropriate time. My sister and brother's wife, Rebecca, we are not so good. Mito
orange. Tigo ba aku na ndo sikwe na ndo to igwa samatu consta to itore igoro. Abana ba omoga ko orarire. Boko yo ni nyangweso abachokoro. Omosi ba te minto tarira kamati. Mwaga te na ndo morende amona ba mu abo baitana ine. Amo na intwe ekora twenzi. Otonyaga iri asenge njo yokorara koyo minto. Biamona asenge njo wato rentire igaiga. Na ndio biamona asenge njo rato ile ni asinga jeito. Ekero yo mintara rete na ko manyete na wato rita se ile tali yao. Na yo kwale nga monaye amo nere tato itore goro. Kwa manyete muno korara kwaye kore. Tuwo to kunya kwe chanda asenge to tota manyeti. Kore ndai no manyete kuna kwa kwa mutumuke asubuhi kwense. Kwa wetigeire buna abao tokorero wacho kwa unorigeti. Asabiro buya bwa bagende recommend ka senke. Na sitinga cheito. Yonzi bibi kore ka se iria tali yao. Wa gwetigero otokorero uno kwa ni kwa okore. Twasabire twegere tenga ko igore kero twa wato ire. Twasabira se iria tali yao ri ri umwana o Yesu Kristo motori eito. Amen. I just want to call upon former commissioner, our uncle David Mokamba, give a remark as mama comes. Bunande iga, mwato muama tone, omo visangione, omo salibu e family anomo nene, omo nyagitari kufu doktor nyagu onko, abande mbomo mwenyete, Pastor Mangi, you know this doctor? Yes, sir. Bono nere ndera kore niwa. I want to be permitted to get there and make an appearance. Again, I got to go and send a way to get a career. You won't work a woman on a river from Viamolo, a song for recognized ancient or a canal. Debbie, mama, my aunt, Abai, Mwati, Chariga, Abai, Baitobosi, Isaac, I am Isaac Megera. Happy to see you after a long time. John, happy to see you. It has been long. Tebi Abamate, Nawande Karaiga, Matebi Biamono. May God bless each one of you. Thank you, Abel. Thank you. Oh,
Sister-in-laws, brother-in-laws, Vakibwara, Ramu, Ava Milka, Nichiangu, Chiavo Kerandi, Naimuri. Because we are finishing from Kibwara. Kibwara. Na Grace. Isn't it? All relatives and friends of Alice from South Mugrango now. We are in Mwakatata. My brother, Kumbwad Nere of Mwaka Wallis. We were here last time, Kero, brother in law, Yarari Tanaini. It's not long time ago, Mwangoiga, Kilkarmon. At White Tigerna Magombaben, Kujavate Mama, Nabakoya and Nabama Bonsi, Pole. Pole sana. Kurende toa kerenya saem biyamono. Aso kurende mugaka. Amu ikiri tata ikiri ga kiri. Abange bako rada barabake. Lakini singi kyo kurita kwa ye. Uikiri saingeti. Na hende. Toa kere abana. Ba ye bonsi pi. Aso kuiru wako mokonde kumugwatesia. Kukurende wanichi ntetene. Kumuire nyakitari. Kumurenda, all that to work in Yamono, and as I again did a commenter, Barosa, Okonya, and Avang. Of my child Mercy, as I have an enemy, like a Moku and a Moya Nevia. Beginning a way when quite a Rivia, Natata, when I rallied it, Omucho and Delacova Amo, Amo Cabisa, on the target again to give us a year. Nainui, abana matigara. Wherever you are, Morolenga, our mother, Tabezgoa, short of Kendi Jones. Tabezkunya, Tata, Amaninga Banabaro, Bamurindete, Bamuagatete, and again, the Kuba Sisenia Samasa. We are going to go on. Now, next, we have Julius Osiemo Nyangweso, Pastor Boge, on behalf. Asante na wasalimu hamjambo kwa niaba ya kanisa la Kiamui East District mahali ambapo familia hii wanashiriki tunasema pole. Sasa kanisa tuko nao na washiriki ambao wachache wamekuja, Bwana awapatie neema zake. Mama ambaye amebaki, Bwana akusaidie katika hali zote. Next, I have a Joyce Osborio Muti. Okay, on behalf you can salute, then Tom can make a remark. Thank you. Nami nasema asante sana. Nabulisia family, my mother-in-law, my brother-in-law. Nasema pole, na pole sana. Asante sana. Thank you so much. Next I have Beatrice. Hata mipango ya mazishi yake, tunakabidhi kwako kwa njia ya kipekee. Kwanza tunakuinua baba kwa vile umekuwa mwema kwetu. Kusafirisha waombolezaji wote wakafika sana. Tena watakaporudi mfalme wa wafalme na wakabidhi kwako, uendelee kuwalinda na uwatunze mfalme. Asante kwa yote na vyote, kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Thank you so much. Salute, salute as you move. Thank you so much. Then next, Gladys and family. Gladys. Bwana Yesu asifiwe. Wote nichukue nafasi nijisie Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametutendea katika hii maisha kuishi na baba wetu, na imefika wakati amemchukua. Wote tushukuru Mungu kwa sababu amemlinda, amemuongoza, na vile tumepaka kama watoto wake, na sisi tuanze kuiga ama tuige ile mfano wake ile alikuwa anatufundisha. Wote tuombe.
Baba wetu aliye juu mbinguni, tukushukuru kwa kuinua kwa sababu ya mawako. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu tangu uchukue baba wetu. Umetulinda, umetuongoza na uendelee kutuongoza kwa sababu tunajua wewe ndiye kiongozi wetu. Asante kwa mama ambaye amepaki. Tumekabidhi katika mikono yako, usitukumuongoza, usitukumlinda. Na wote ambao wamefika kuomboleza pamoja nasi, uwabariki kila mmoja, na kila mmoja anapoondoka, tukushukuru umtulinde katika mwendo wetu, ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. But it's a lift at Calvary. Praise our Christ. Let's bow and pray. Heavenly Father, we come before this morning. We want to thank you for the gift of life given unto us. We don't take this for granted because we know we did not see it. But because you've granted us, we just want to say thank you. We are committing this family for Mr. Nyangweso before you, Lord Father. We pray that you stand with them, you comfort them, you strengthen them, Lord Father. Remember those who are here, Lord, to bless us together. Those who are also coming to join us, Lord, we pray that you bring them safely, Lord Father. We pray that, trusting and believing in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Now I come to Daphne. Okay, mutasaliute ubocha kiomba mutaketi. Naomba tato itanya saadi ya marekaya batrae kukwa robo ya marekaya tato mga kukutu ujimukire mtu wakila somba ya huwa ye kwa gandima ya marekira mago cha nabatu wakira mbibu wako marekasi yitra iso batoshi. Eldo Mombe tulikutana kitambo akiwa bestman ya Pastor the Lakes wana ajira ame timu ya ame aso mwana tabi. Mungroyo, oyone. Nero jibi kukuruwa naga. Nero nakoma. Awana bandi mparo bandi, Robert. Bakiri saluti. Moko yone narega, Nero tuwa jendu sana mnebezi. Jirungu sani umunerugu mchiyo, I have been here many occasions. Igoro chakaru mwano wa ibie kuruwa zikite wako ya takuwa na kuweberita chukua kuwensa. Akikonye ngoche na mbuka kori tumanya inu mwogila tumanya inu. Chire lakini otemi, urame ye. Muna ando chire buje kirete, mbuka kori na bali nge buje. Buyamono, naende buyamono, usese biwe, bali mwaja kutore lisya. Yeta jini uliwa kwe, tika wana to sabi. Mbuka soyo. Tuo kwa hira nilimbi ya mono okoha ya kewa kiumunga kagilbat nyangweso. Oita atanya saye kuwa rolire ngambi ya timoke asenge cho akwarile emeremo ya ye enseye. Mbuyamono okoha ya familia elia atigaire. Ama abon sivacha igaiga asenge cho yogo cha komoenia. Tuatebi renga atanya saye kuwa kwa hira na uchichinga chiyavo. Umunguru wenu siyogo chanche na waike wia. Elita atanya saye esikoneba atuiga na sore. Ekia gara tuwa sabire tuwegene te kwete rubrai wa Yesu Kristo oyorumu hore. So, wa sisters wa Nyangweso, kindly move forward here very fast. Bwana asifiwe. God is good. Kwa majina mimi naitwa George Nyamwea. Jina mweiwa. Yesu gani. We lost our uncle. Our uncle was a great man. He was very close to me. Na weiwa awa. One time I had a opportunity to come host Nairobi once or twice. Now I was here at Sardis. Graso area Sardis. Now you know more here to have a hair. I'll take you back to Israel. Come on, come on, guys, here to Israel. The story I'll go to auto the area. Here I get the wall, the Kurokui, the Gari, Jerusalem. The wall near the Kurokua, weeping wall. Oko yenda kualika kama sabani utaja. Mwaka yantewe tikera yende Israel, Jerusalem, rindom binari yetu. Sabanya sae, amoe wisdom, ale yende family yoruaru, konya iso usirile, utigile, umuji, abana na wakia. Kwa mula wamu awoba alenge shirini na weta. Awa subaiti shirini na nane na weta. Kende kaya koba, mwatebri nyangu isu.
kende ke komana ba sokale ya to senama kende uskoba nyangwe soranga bona asabanya sai amogore mu ale ndo mochonye gorwa nanda asabanya sai asabanya sai wale mu ale nda bana bae asomya bana bae nanda bana bae batuare afyengia digo bono digo togo asabanya sai sikati cheto mtu wa robo le Angela Fred Stephen Wankwa Mumanyi huyo nyarangi. Yeye mzee alitulinda sana. Na wale wote tusome wabonsi piwa mwao. Akana alitahira kiwango kiyo professional sana akora Simba alikuwa mtendika kora maya. Na wao mu pastande wacha tuombe. Mwachanu nya saa, siya vietanya Yesu, nomo ikuwa mwachanu Yesu Kristo tuwachana subusubu hao Romano tuwateni nemuna chikase ni umamora hile Wero wakwani ya siya ngeyanya saa Namanya henga ama tuko, ama ya subu iku wese Wakwani ya siya ngeyawuche sawa na wae Wano utige aunt, umame Ya saa namanya na hera ama tuka ye, unu wakwana Kero ya umona manye ama tuka kumenya subu iku wese Kwa sabi romo mente chinguru, mente kase nisi, babe wako mwenda, uwa nchanyomo nene, mwenyegoa yetu wanyo kila soko wakua hawa. Yesu Kristo, ya boti galasi familia ya iga, weta nana mainga li itekite kalifari, na mainga familia ya kerela gendele, na tuwe nisi nyasai toro romo wako, na kubwa monoto wenye nyasai, litugo li ya kiro ya umo, ala nyoli utuwa ya ye, ono anko nyoli le ya ye, Wetera sama kweli yaega toma ni roko boku bungoro na sami wetera somwano Yesu Kristo motoria amina mosisenu merengi na nyangweso na babo motulika igo marega ira abantu kurwa ginarome babo kera ni motulika njo kanya ni na kwa kutimuka karime yao wana kera yero ya eta sit kuya rero adoro ko saba wanja kwa wakoreke abana bae yo waru ya sikima ene kasa maokao kere tora ndere porodio yo esa hora to botoreru aigo ve saka monaitwe ando wes kone wa kono bonene kama tanga ya yo mwako yo kwa mwao anya kunya ngawa ka kwali kanya wange go chase ne je boruchi to sa na kosenda ya ko tera se te sokso yo motori cho ene kana ombi tusama motesi Omatenu ya saa itatitore urumwano mwiko omatenu Mbiyamono na hende mbiyamono abature mwale asobo siku hao Romo sanyo ito yoromo nene Munga kakilivati nyangwe sovo kuraya Umuyanya saa itiwoto nguwege kogera Miaka kwa murendige ne miaki mbiya asobo siku hao Na hoi go abadisimo sibaikia asobo siku hao Na abame kile asoro barende Na hoi go nyasaye babe bako uko inyora kira lituko Umuja nyasaye tiwoto iwe Umuligo yole areko erawia Eke kogera wale nungaka nyangweso Nungu minatahira Na abana baje Na abatukuru baje Goon situame kile samungo kao Obadende, wano mwye nasaye, abage nivagwe binyora wao, kibakuruwa, na abage kienseyo kodendi wao, wanyarego ikabuya, ayia makabwe nila sore, wete nase vieta ya Kristo mokoni. Amani reo yoko mda, Senyanjai mechando Emerindo emechando Sandae om Simbuya I could wish one bishop introduces the other and one prays but you have to salute first when they finish you go and sing or you want to hear the Language from the Queen's language? Yeah, good. Yeah, Queen's language. Asante sana.
Born a Sapiwe. I am born again. I am a Christian. I am the missionary to Nantuka family. I've been here 21 times. I love you all. Polisana for this occasion. Polisana. Mungu akubariki. Bado ni Bishop Leonard, Bishop King, kutoka Kajiado. Na tumekuja hapa sababu sisi ni marafiki wa hii jamii ya huyu dada wetu, ndugu yetu, Pastor Evans, ambao tunafanya nao kazi huko pande ya Kajiado. Na tumekuja hapa kuungana pamoja nanyi familia ya Mzee Gilbert, sababu amemaliza ile kazi Mungu alimpatia hapa duniani. Kama sisi, hata sisi tukimaliza yetu, kila mtu akimaliza yetu anaenda pale ambapo ni pazuri zaidi. Bwana apewe sifa, sababu hakuna mtu ataishi hapa duniani milele. Kila mmoja amepewa muda fulani wa kuishi, na baada ya wakati wa muda huu umepewa kuishi, Mungu anatarajia wewe utafanya kazi ya kuonekana, ya kumpendeza, ya kutukuza jina lako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakati tuko hai, hebu tuwe tunajiuliza, tunafanya kazi ya kutukuza Mungu, kufurahisha Mungu, ama tunafurahisha shetani? Ole wako kama wewe hutapatikana ukifanya kazi ya kumtukuza Mungu, sababu mwisho wako itakuwa ni kilio na kusaga meno. Pamoja nasi tumekuja na wadugu waona, na zaidi ya yote hata dada ya Bishop Nyatuka ako hapa, na hata ndugu ya Bishop Nyatuka ako hapa. Na unaona tumekuja kweli kweli, tumekuja kusoma. Tumekuja. Huyo ametoka Amerika. Na tunashukuru kwa sababu alisema wakati alisikia sifa ya mzee, alisema lazima akanyage hapa Ramasha. Ili aweke kidole kuhusu maisha ya huyu hodari, mtu hodari ambaye aliishi hapa, amefanya kazi kubwa na sasa amemaliza kazi yake. Kwa hiyo Mungu wetu ambariki, amtendee mema, na tunaungana sisi kwa wakati wa hii kilio. Tuposa tukasema hatuwezi tukakaa Nairobi na huko Kajiado, lazima tukuje tuungane na nyinyi ili tumpatie uje medali ile heshima iliyo yake. Kwa hiyo Mungu ambariki. Kwa hiyo nataka kuita awasili ya Bishop Jefferson Nyatuka aje atusalimie, na tena atatuombea. Bwana asifiwe. Hebu tunyoshe mikono sisi wote juu. Mikono juu. Amen. Sisi tumetoka hapa, nimesaliwa mahali panaitwa Kitutu. Hapa Nyankongo Kisi hapo karibu. Hawa watu wengi wao wametoka huko, tumekuja tumeungana, na sisi tunaishi Nairobi. Na kwa hivyo mzee tumejuana naye, nilikuja hapa samani sana. Kabla nyumba hii itajengwa, tukae kwa pale ndani. Na alikuwa ni mzee anapenda watu sana. Na tunashukuru kwa kazi ambayo amefanya, hata inaonekana wazi. Nitaomba kwa ajili ya mji huu, nimekuja na wandugu zangu hapa. Yule ambaye ameoa hapa ni Pastor Evans, wacha kutembea hapa. Nafikiri amewasalamia tayari. Ulikuwa umewasalamia. Na ameoa nani, Gladys huyu. Amen. Siku hizi Gladys pia ni pastor. Tumpigie makofi. Bwana asifiwe sana. Nimekuja na watata zangu, nimekuja na watu wa jamii wote, na ndugu mwingine yuko hapa. Jina lako litukuzwe. Na mapenzi yako yatendeke. Asante kwa sababu Mungu, jina lako likitukuzwa, kuna usalama kwa taifa. Na tunajua ya kwamba tumekuja hapa
kukuachili mmoja wetu hako pamoja nawe hapo mbinguni. Maana kifo sio mwisho wa maisha, bali kifo ni mwanzo wa maisha mengine mapya. Baba, tunajua ya kwamba mzee tunaongojea hii siku ya Bwana ambao tarumbeta ya Bwana italia kutoka juu. Na wale waliolala wanaomjua Mungu wataamka kutoka kwa makaburi yao. Na kwa hiyo Baba, hatuwezi kujitia uoga ambao shetani wakati mwingine anatuletea kila mara kwa sababu ya vifo. Nimeomba baraka kwa ajili ya watoto ambao wamesalia, na mama, nimewaleta mikononi mwako nikijua ya kwamba Kristo mkono wako hautawaachilia. Sikuwe pamoja na wachukuu walioko hapa na wale wote ambao ni wa familia hii wamepata mambo haya. Baba, ni asante sisi sote tunachiweka mikononi mwako tukijua ya kwamba katika kila kisasi cha huyu mzee, hata kisasi cha aina cha tano na kuendelea mbele. Asante kwa sababu nimeomba nikijua ya kwamba kwa jina lako na kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwokombozi wetu tunaomba. Amen. Baba, mmoja anaongea, niambie mmoja ataongea. Ningependa kuchukua nafasi hii on behalf of Ministry of Lands. Tuko hapa kaunti mingi. Mimi natoka Machakos County. My brother here comes from Kakamega County. He comes from Nyeri, Uasin Gishu, Bondo, Migori and Kitale. Na huyu anatoka Bungoma. Huyu ni wenu, anatoka Kisii County. Na tuko wengi. So tulifanya na yeye Kisumu. Na somehow tumeajiriwa wote pamoja, most of us here. Na tunakaa kama jamii. Tumekuja hapa ili tuwape pole zetu. Amayayo! Amanyeta ngro kuchansi murara, ayenda. Na ikagusi yeye hapa kusiba kandoka, alaya zayenda mastigo. Mwemoto kusata mno hivyo songa alia. Ayenda mastigo. Yerongo kunga ayenda mastigo. Igona huwa tani konde liye liye nende singe njo mnyaru kuhoyega. Akuwa nige swahili, nengente ya venga nyangwe soyo. Nomo kiaro itasoko liikuwa, basa serikali. Na wange tuwa liye tuna nyangwe soyo, lakini na hawa ketona hawa saani mbafasta mangi na kolo liya siri tali ya Yesu. Wono mbako na nomo minologa higa, ule ulo sinase iso. Tika korara, utikende mwe yao, asawa ngura, wacha kebina, kuruwa na chisegi. Unomo wate sikuwa mata ya waiga. Ambizi de kruset danae hau. Koranche, atoru uwa uviega, kukwate chikuru, wakoronaro mwole limono, ere mwole kena sama nyeta hau, wakorara, oja uwe sugu mwole ukuru kuto mwole nyeta yueta maru, karana uweta sama nyeta, ere mwia kusele mwole. Eki akame, ere kwa sito gara yecha negete. Oja mwote ane nomu amate. Ichua yu mchibwa koni keli uko. Onde etere. Eli nengite mwonda. Ninge weka nkuna cha. Ti mbewe na mwenye asitibere. Tero musame onde. Ene vya usere mwome. Nga. Akuti uko. Tafadhali. Ngine mkaya. Thank you because it's on. Thank you. We have. Here to condone with the family, to say sorry for the loss. We know it's painful, but we have to accept the God name. God has called the land to heaven, and we pray that God will receive his soul in eternity. We come and brought our condolences from headquarters, our bosses, and all the entire staff of Cooperative Bank to Daphne Nyangweso and family. And we are praying that God will give them the grace to go through this difficult time. And we are together in prayers. She's our good colleague, someone who has worked with us for a long time. And we love her so much. And because of the love that we have for her, we extend that love to the family. We love the family also. The way we love that, she has been a good colleague for all of us. So my name is just to say for Lady Sana. Orangedie Pastor.
atoe ringana ya nyasaye ya karibu abasani bomolisio itonya ngweso na kwa ndimbia mure mwanzi babaire bago tumie resongo monone kiswahili ono jinse chigamba somando mugano na incha asenjera yomo nubwege songo onye kuole ange na umogatu na boko nya komatevia nga kiumo gano yogo teba Christian Life Theology of the late Elder Gilbert Nyangweso Orwaru membership the late Elder Gilbert Nyangweso Orwaru was a member of Kisingo Ramasha SDA Church Metembe District Masimba Station South Kenya Conference baptism the late Mse Gilbert was baptized at Nyaguta in 1946 the late later on, he moved to various churches, including Masimba, Metembe, Ramasha, where he served as a judge elder for several years. He also served as a building and camp center chairperson for many years. In the year 2009, after a big Christian crusade that was guided by Kisingo Mombasa Church, many souls were saved and over 90 people were baptized. They let Msee over this land and the Lamasha Kisingo Church was started as he was moved to the new church as a judge elder. As the church membership continued to grow, Msee Gilbert donated a large piece of land where Kisingo Ramasha stands currently. The late Msee was a visionary and a God-fearing man who spearheaded church development in many areas including church construction, finance, Bible study, and church choir growth. He was a great counselor, advisor, and a mentor to many in Christian life. The late Msee has faithfully and devotedly served God in Kisingo Ramasha Church as an elder even at a time when his health was challenging. He was a hard-working elder. He has done a commendable work in his capacity as an elder to date. As church, we lost a great man, an educationist, and a commendable church elder who has helped our church to grow to the level it is today. However, it's our hope that we shall meet him that beautiful morning when we shall receive our Lord. To the family, we want to wish you well as a church. Never lose hope, but be encouraged and continue to follow his advice and wise counsel. Be brave. It's a high time for you to fill the gap that Msee has left in the church and continue serving the Lord as Msee did. May the Lord bless his soul in eternity. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Pastor Joseph Ogamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mwenyamaza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya the Gospel Believers Church. Naomba Bwana kaweze kufariji familia na kuwatia nguvu. Naamini ya kwamba Bwana atatenda mema. Barikiwa sana. Flee for your life. Tama erinde otorie obogema bwao. Neno hili linapatikana kitabu cha Mwanzo 19 fungu lake la 17. They said, my be, and it came to pass, when they had brought them forth abroad, that he said, escape for thy life. Look not behind thee, neither stay thou in all the plain. Escape to the mountain, lest thou be consumed. Then of hili, ililetwa waloti. Wala ambao mnajua mambo ya Biblia, Loti kama ilivyokuwa baba yake mdogo
alikuwa amejifundisha kukaribisha wageni. Baba yake mdogo ni Abraham, alikuwa anapenda kukaribisha wageni. Kwa hivyo naye akaiga hiyo hali ya kukaribisha wageni. Baada ya kukaribisha wageni, alipopitia kwa Abraham, Abraham akakaribisha malaika bila kujua ni malaika. Na hao malaika ndio walimwambia ya kwamba mahali tunaenda Sodoma na Gomora kumeharibika, na kwa sababu kumeharibika tumetumwa huko na ujumbe madhubuti ya kwenda kuharibu ule mji. Na ndipo Abraham akaanza kusihi kama wanaweza kufanya kitu. Na ndipo wakasema wakibaki 20, mambo hayo yote sitaki kuendelea sana, mnayajua. Na kwa sababu Loti alikuwa amejifundisha, walipofika pale mji kweli ulikuwa umeharibika, machafuko yalikuwa mengi sana kama ilivyo sasa hivi, naye Loti akawakaribisha wale malaika. Na ndipo malaika wakapata maji, wakaoga, wakala, na wakamwambia ya kwamba tumetumwa hapa ili kuharibu huu mji. Kumbe Sodoma dhambi zake zilikuwa zimefika kileleni, na hivyo ilibidi Mungu afanye jambo fulani. Na ndipo baada ya kuelezewa na Loti, naye kwa sababu ya vitu vya dunia hii akaambiwa, sasa toroka, torokea milimani, enda mahali hapo panaharibiwa sana. Naye akasukwana vitu vya seri inkoransa vile, akasukwana sana. Loti akawa kwamba ana mashaka kama ataacha vitu haya, ndio mambo machafuko ambayo alikuwa pale. Na Mungu kwa sababu alikuwa anataka kisasi kiendelee, ndipo akamwambia mtumishi wake Lotu kwamba ondoka ili ujiokoe na hali ya dunia vile ilivyo. Mwapokuwa nasoma kota hadithi ya mtu mzee, apart from becoming a serious teacher, maybe in tumbile na arora agabuo, kuna vitu hapo kwa familia heko sana. Kwa mwenendalia Akangaji bama ngeroke seosi madebe amangara. Eko kongaji bama ngeroke seosi madebe amangara. What kind of legacy would have you left behind? Ngencho yange, nge ama kiura atika mantumaku ukwana. When we want to program, there is no page but role in the community, family and the church. Gilbert was actively involved in the welfare of his kin and the local community at large. This culminated to offering the land for building a church at current Kizingo. Negente kyororo moto kuruo moremo kane kanisa. Donating land to Ramasha Getuno Water Project. That ya kuruo mwole maa se kanisa oka. Naenda akaruo mwole mo elinda amacha mantumanyo ole kinyuro. Ama kanda maya kusama be. Naende ta kora yoli oka. Akoro kia manto igoro yobore mi. Asense menye ya Ramasha. Ama kanda ye chaye, ama oga, kutimeka ama tindogoro. Na metembanya amo na Ramasha ingima. Naende na mantu wande wakate kuibira. Tatika yoka. Na yoyo onde bicha ame Clement ya yote. Boi yeri kuru Clement bicha. Na yoyo. Pe boi yeri kwa ya sometu kuna nyangwezu. Mia kere mbore boi. 83 only. Ono mworo kio ye. Jena mworo kee boi nche kwe kambuwa tani wale kumworo kee boi. Kumwesu ni kuruko mwa konde boi ya kwa natuma niya suwa chakene. Igonga abantu mbara yangwe sakara tege ntuki asometie embuye ngia
Number isano, valuing healthy relationships, respecting other people's physical and emotional boundaries. Aje kerora uenseye, gento kemontara kwane igore yao. Hebu niwaambie wapendwa, Lutu alipoambiwa kimbia utoroke na uokoe maisha yako, yeye alikimbia milimani. Yeye alikimbia milimani. Na wale ambao mnajua mambo ya Lutu, alipokimbia pale milimani, bado hali yake haikuwa nzuri, mwishowe aliteleza. Lakini huyu mzee Nyamwezo aliposikia ujumbe huu kwamba akimbie aokoe maisha yake, yeye akamkimbilia Yesu. Na baada ya kumkimbilia Yesu, akapata nuru, akapata mwelekeo. Na ndio sababu wengi wetu tuko hapa, kwa sababu ya mvuto wake. The influence that he exerted has made many of you here. I know a few of you people's lives have been touched by the way he lived. Walimu iku mnaku amainata ya mwiwe. Ngaba ntumba nisa ubugi mabuganya mwezo wakarete gintuki wakunete. Niwaambia wapendwa, ni vizuri sana kukimbia, kukimbilia usalama wako. Na usalama wako haupatikani kwa mali ulio nayo. Usalama wako haupatikani kwa elimu ulio nayo. Usalama wako haupatikani kwa cheo ulicho nacho. Usalama wako haupatikani kwa lolote. Usalama wa mwanadamu unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo katika mahubiri ya siku ya leo, moja tu ambao ningewatangazia wapendwa, wewe ambao umekuja kuomboleza, shujaa ambaye alikuwa amefanya uamuzi akapata mapatano pamoja na Mungu. Kwa hivyo yeye amepumzika akingoja asubuhi ile ya ufufuo. Omwe Delila. Uwanda si miaka emerongi biri ni tano ni biri. 27 years. He has been sick for 27 years. Akini hata mangana ya onsi omonele umoyegele ili mwabili mungu taramo wano tiganda alaguri inga abandamanya ngwesu aseke ena abandamanya ngwesu ngele abandamanya ngwesu ngele abandamanya ngwesu ngele ekero gilibatia aliko rumwa mwoleko ikuna kukilibatia kuyo edina paka wimu anchole. We pause before your presence with thanksgiving. Today it has been a great day, a celebration to see your men servant being laid to rest. It is our prayer that the family may remain bound together, that the cords of your love and the legacy that the old man has left behind should be mimicked and lived in their hearts. As we continue the rest of the program, may your grace be seen. We pray in Jesus' name. Amen. Amen. Feel like going home.
Now we are ready.
hasta en un sepa, quiero montar aquí a la gente. Sorry, family, bone, take a hat, because there's nothing you can do. Macha Mwalika, mzee ameenda, amemaliza safari yake, amefanya mazuri sana. He has done a lot of good, especially in this environment. Ayolasi mwara maali, alikire. Muna na akone, akareto ulemi, akaini kare jawa ntuwa somaga, ama baletra muga lero tanete kuretwa. Kira kuwa maifada, toka yana maifada ushikulia ke merikuli buwae. I remember very well. Na lero teo oreta moga kaiga. So ni musea likuwa na maono sana. Na hii mwai kuwa si pi. Atoku ni mwua macho matalia. Karuko ni mwe kanisa. Tomo wako ulenge omu ya kuruwe ngoro ime. So to amuru ziri but I hope the family will keep up this legacy. Timotora mwana mangi kia ila kinerunde kia ne. Onda ili wageni kwa hali ya niyama geni mwasi. Wachile yao tu hapone. Ni matila bangi, kino moto cha anamaru kuwa niya kuwa, netaniwa? Lakini ni bagani liku nyarikana. Tiganiko wanaisi wake wake, eki agira, namaru mbaja. Tiga nja akire saa, ila ini yitu administration. Nja akira watu ule, tika imule, watu ule tikona iga. Amili, tere itu muse wa sawa menda. Thank you. I'm the senior assistant chief Suguta, stand in your sumo. Thank you for this opportunity. I want to take this opportunity to say sorry for the family and all the siblings of Mse. Mse was a good example to everybody. We cannot say much, but we can see what he has been doing and what he has done. So we pray for the family and the family take our thank you. Mr. Boss, my ruler, please come over. Abantu wami ntubara masha nyasaye numuya. Chinga kichosi. Yango tukua na nila tuwa kila nyumu gaka utogi batu kwa hiri. Asante sana. Kwa ole wageni, chenguru kwa minaitwa Boss Mairura. Mimi ndi MCA wa Masimba Ward. And in the Kisi County Assembly, I'm also the UDA Chief Whip. Na chilega ya wanduwa mintu kurenta mawabira uchase umochi uruwaru anemona wana wadeliva wana umu waka gilibati otutigire. We have lost a hero who was an icon, an icon, a leader okoreta mangana mange ase ikonureki yetu. More important, I've seen the countries he traveled when he was a teacher and when he was serving. But more importantly, allow me to thank Professor Gary, because I know this was your true soldier. And thank you for coming, Mze. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank na manyire soborobore umwako yoyiga na njeta na kobarora mukumi kaya na chin yona bakwanire ya mono muminone Elizabeth yona motebi na oyono musanyo monene pakanke Ramasha na wanyambwate omoyiga mambuye kanisa Central Loyone mokaso, na ane ngira ne. E sababu ni yeye. 1946, na watu warenge kukomo, yesusu sekta, kosoma. Yarenge, iklasi, posi asende, na inchi magega. Tituke limo, tuwaji okore yenge tunete nga, ya music na yansire na wake gita na wakura kende umari mwagera kuru nyamagaya saka tui kamere na igo ebi boko sita kila ya moito wono out of those people by the way tui boko ebiyo oyo mwagwa justice ya rangi iga nyamagaya sasa na omwena
na inche na Naftali oyori kirega onsi abo ekano tuwa kine te tuwa mwete skuru tuwezi tuka soma tuka genda ale iwo mwari mwagea za kwa nase menemendi ya techie tuko tutika pagega mwako hiyo inga kuna nabo mchumbe ku 1988 inga nyariba alimasaba nere tuwa koleme na mokomo na mwaka chaso mwanyo tibokile inga kuna mwone kala tuwa mwate sengi inga na mumbwa na saa akatokonya nkarusio mwaka President Moi tuwa rengi mumbu kuna towe kepo ito mantele mangana asali kile mwone toko hika inga tuwa itaka ato wakoro mkutano gani mumbu wa see politeknike ye nekiboko nyeruka promosha mwore mboko soa kabeko mwaka chazo nkobe chairman ya peace board peace higa higa jibweko manene kataro na magoru kuru ole melili higa ikorongo kegeke mwando uji kutara na magoru paka geteri paka maate mwore mboka mwako sobe eti mkanaane chuta oze morale eti kanete police station higa kama akoranga batuwa mito ba chandikile bono baus ngata ya michoki na ya ya isaine ikorongo kanye sub location ya michoki mungu apu mungu gapu nkabaye sub location romasha aga ya kabaye doki kama kwata kati kati sukuta kabe ko mali mali ro mochi si si na sisa kama bekero na mungu ngata kabaye ti na nyamiso nyamiso chana geteli kubwani mwana korobo kumu yes Yen tu kia gana anta yetu kutenu na, ekele kiku gamba. Ama acha hake tunuga. Nga acha, karete electricity, baka maata, roche. Murandi saa, leiwe lea kontemi nga hivye teri hivye oli kuye tege doki. Maguta manukato kuye haka ge doki. Kwa tiri luka kuli hivye tiongo. Yani ama kontemi ya, eke mesi haka bele nga hivye kuli okwa, Gore ni ya kwa kwa ya toki. Ndio kwa hiyo ni wa. Sababu ki. Saburi ni amoje na 16. Kifungo 15. You want them precious in the sight of the Lord is the death of his faithful servants. Na amaraike gola ko chenga ekela bachelo banya saba ko ni toki. Wati mokile. Mwako uti mokile sa Yesu Kristo. Na mama yifu Yesu Kristo. Wono ko lengia amangana ye ni tutubate mechando. Apatole moyo e amata yaye ndi kobwate kende jonta kete kokanya nitiko die kero Jerusalem enye go tiriboka ngobano na ikire Revelation 21 verse 1 to 4 kero mo chio nyu Jerusalem go tiriboka ko rugoro mama na mako mama ya yesai kala se na ikwe e kere ikimo na jalila aligata ko baroro urumbo ko baroro uru kurara yani kuchanga kuyo kurendo no kwa kwoka tomora leo ni tokile bati ate mukina se Yesu Kristo mungu acha matosa bene familia yao ne ya ye ne rege no mchimbo yo ke no mchindo yo nya saba se senye ngale mo nya bele kera na bona ba boli li baga ngende umongi na senye cho mai se kwa kwa mumbole se chindo baba tunabange baba kanabange bo mwako yoga Grand Chico, you should be coming over here. Come up, Jigger is a Sally Kelly. You go summer. We are now, Prof. The last time when we spoke, one day we didn't know Mwaka got a big sum. Kiata went to the room. Yeah, we were not talking the same in the case of my father. Wamze, the villa we gino a meongea, Mongi no Tero or Kudelila. Asante sana mheshimiwa. Nakutakuwa na tema ngana sana. Wande buya uko anya bantu ba North Mugrang. Oyo korokuna Marita. Aenda
We sincerely thank everyone for the love, support, prayers, messages, calls, and your presence at this challenging period. May God richly reward you all. Wishing you journey mercies back to your respective destinations through Christ our Lord. Amen.
Igoma atebile family ngi mwana atebile Mbiya mwana asobo chara ina Asibile rona kukore mnurubilgelewa Asobu anchani Amasabo magana mwa batumine Nogo tenda mwana mwa omwa nene Awa sisini Na kimwa tema Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu unaishi milele. Halaiki ya watu wengi wamekuja kujumuika pamoja na familia hii. Ni ishara ya kutoa faraja zao za kipekee kwa familia hii. Ijapokuwa wote wanauoa kwa sababu mpendwa wao ametoka miongoni mwao. Tunasema kwamba pengo lile ambalo limeachwa Yesu Kristo ulijaze wetu. Amen. Na kimoge ndenka imburambo uchiri. Ya wakoko kiju. Kimoge ndenka. Rero nario Nituko liao Liombo erio Asense Korole rinde tomerane mambiengia eso quedó acuirana sai ensengia totago qua to ako ignora chinga ki tua sangue te tuare amor Chai tu, chai rianyika Ogende buya Tomerane esoka gocha sai ensengia totago qua Another day, our precious memories still linger. It hurts so much to see you go.
trouble. Goodbye to my trouble. So long.